Nakukaribisha mtazamaji kwa mara nyingine tena katika mwendelezo wa video zetu fupi fupi kuelekea kikao kazi cha wenye viti na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma Tanzania, Chairperson and CEOs Forum 2024 inayofanyika huko Arusha kuanzia Agosti 27 mpaka 30 mwaka huu. Video zilizopita tumeona wakuu wa taasisi mbalimbali na leo hii nipo hapa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Leo nimekutana na mtendaji mkuu wa taasisi hii ambaye ni mkurugenzi mkuu mtendaji Daktari Peter Kisenge. Daktari, tuende moja kwa moja kwenye hoja. Najua muda ni mfupi, wagonjwa wanakusubiri kwa kwenye upasuaji na mambo mengine. Kwenye kikao cha mwaka jana ulikuwepo. Ndio. Kuna baadhi ya maazimio ambayo yalisemwa. Mojawapo ni taasisi kuimarisha maeneo ya ushirikiano badala ya kuendeleza ushindani usio na tija. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kuelekea mwaka huu, mmeishi vipi hiyo dhima? Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ni moja ya taasisi kubwa Afrika Mashariki na Kati ambayo hutoa tiba ya moyo na upasuaji wa moyo. Hiyo taasisi ya kwanza inayofanya upasuaji mkubwa wa moyo kwa wagonjwa wengi sana, lakini vile vile kutoa tiba mbalimbali za moyo kwa kutumia mitambo mbalimbali. Katika kikao chetu cha tulichokifanya mwaka jana, na ilikuwa ni uwekezaji wenye tija na bila kuwa na ushindani. Kama unavyofahamu, hii ni taasisi pekee kwa nchi yetu ya hapa Tanzania ambayo hutoa huduma ya moyo. Na kumekuwa na taasisi mbalimbali kama vile Benjamin Mkapa, lakini Mbeya na sehemu zingine kama Chato na Muhimbili National Hospital, nazo huwa huhudumia wagonjwa wenye moyo kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka na wenyewe wanahudumia. Kwa hiyo tunachokifanya sisi kama taasisi hizi ni kushirikiana na hizi taasisi katika kuwakuza katika ujuzi wa kutibu moyo. Kama vile Benjamin Mkapa, tulienda kuwafundisha kutumia mtambo wa cath lab na sasa wanatumia na kuwasaidia watu wa kanda ya ile ya kati na mikoa ya pembezoni ya Dodoma. Kwa hiyo kufanya kazi zinazofanana na sisi, lakini si kwa kiwango ambacho tunafanyia na Jakaya Kikwete. Na hospitali zingine kama Bugando nayo hutibu magonjwa ya moyo yale ya kawaida, na vile vile wanafanya upasuaji lakini kwa hali ya chini. Kwa hiyo hii taasisi yetu sisi tulichokifanya ni kujikita katika ule ubingwa bobezi ambao ni wa tiba na upasuaji wa moyo. Wakati wenzetu kule wanatibu vile vile hayo kwa ubingwa bobezi, lakini sio kwa level ya Jakaya Kikwete. Na hii ndio tunachotaka. Tunataka hii taasisi ijikite kwenye yale magonjwa kabisa yaliyoshindikana, au tunaita complex procedures, ndizo zitakuwa zinafanywa kwenye taasisi yetu. Wengine tutawaongezea ujuzi, na tuko mbioni sasa kwenda kuweka tawi jingine kule Chato. Watakuwa na tawi la Jakaya Kikwete Chato katika kuongeza. Vile vile kwa upande wa Mbeya, tunaenda vile vile kuwasaidia wenzetu wa hospitali ya Mbeya kuweka tawi la Jakaya Kikwete pale Mbeya, ili wawe na wao wanahudumia watu. Huo unaozungumzia ni uwekezaji wa ndani. Lakini kauli mbiu ya kikao kazi cha 2024 inasema ni mkakati wa taasisi na mashirika ya umma kuwekeza nje ya nchi. Wanasema focus kubwa ni mabenki, lakini umegusia uwekezaji. Hebu niambie, nini uwekezaji huo wa nje au mtazamo wenu ukoje? Kwa kweli tuna mtazamo chanya kabisa ya taasisi yetu. Kama nilivyokuambia, ni taasisi ambayo imejibrand kwa kiasi kikubwa hapa Afrika kwa katika kutibu na kupasua magonjwa ya moyo. Ndio taasisi ya kiserikali ambayo hata wenzetu wakija wanaiona hivyo. Na tumeona hii sisi kwetu ni kitu ambacho kitatusaidia. Na ndo tumeanza kwanza kufanya hizo awareness za nchi nyingine kujua nini tunakifanya. Tuliandaa mkutano mkubwa unaoitwa CardioTan, Heart Team in Africa. Huu ni mkutano unaoandaliwa na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Tulikuwa na washiriki wa nchi 13. Walikuja kutoka nchi mbalimbali. Walijionea ni vitu gani tunachokifanya. Mwakani tutakuwa
na mkutano mwingine tena wa CardioTan Heart Team in Africa utakaofanyika Zanzibar tena, ambao utaita wataalamu mbalimbali wanaofanya tiba na upasuaji wa moyo katika nchi ya 40. Kwa hiyo nchi ya kwanza ni kwanza kuwaonyesha nini tunakifanya kama taasisi. Lakini vile vile taasisi yetu imekwenda Malawi, tumefanya outreach Malawi, tumekwenda Kongo na tumekwenda Zambia kufanya upasuaji wa moyo. Tayari nimeshawasiliana na balozi wetu kule Komoro kutuangalizia kwamba tunaweza kwenda kufungua kliniki ili kuweza kuwatibu wale wagonjwa, lakini kuwaleta waweze kuja, na itakuwa na tija kwa sababu itasaidia katika kuongeza forex au kuongeza hela za kigeni kwenye taasisi. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni tunakwenda kufungua kliniki Komoro, na tunaweza kwenda kutengeneza branch kwa kutumia wenzetu pamoja na wa CRDB kule walipo kule Kongo, kufungua na branch nyingine Kongo. Kwa hiyo hii ni mikakati tumeanza sisi katika level ya management. Tukishaangalia zile nani zote, tutapeleka wizarani na mambo ya nje ili kuweza kupata ruhusa kutoka serikalini, na tumeshajiwekea hizo KPI zetu kwamba by mwakani tutakuwa tumeenda Kongo kufungua kliniki. Daktari, sasa ulishiriki mwaka jana. Ndio. Naomba umthibitishie Mtanzania, JKCI itakuwepo? Na pamoja na kuwepo, ni nini kile cha ziada mpenda kukifanya kwa ajili ya mkutano huo? Katika mkutano huu taasisi yetu tutakuwepo katika mkutano, kwa sababu tunataka tuende tujadiliane na wenye viti na wakuu wa taasisi mambo mbalimbali ya katika masuala ya afya, lakini sisi tutajikita zaidi katika kuimarisha matibabu ya tiba ya moyo. Kwa hiyo tutakuwepo pale, na katika mwaka huu taasisi ya moyo itatoa huduma pale kwa kuwapima watu mbalimbali watakaohudhuria katika ule mkutano magonjwa ya moyo na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Tutakuwa na madaktari bobezi watakaokuwepo na vifaa maalum tutakokuwa navyo, na kama unavyofahamu serikali imewekeza sana kwenye mtambo hapa. Tutakuwa na echo machine zenye uwezo wa kuwa na artificial intelligence au akili bandia ya kumgundua mtu ana tatizo gani na kuweza kupredict matatizo mbalimbali anayoweza kuyapata baadaye. Tutapima vipimo vyote ambavyo vinatakiwa pale vya damu kuwachunguza watu magonjwa yote yasiyoambukiza. Nichukue nafasi hii kuwaomba, najua wenye vitu wa bodi na wakuu wa taasisi mara nyingi wanakuwa busy sana, wanaweza kwa hawapati nafasi ya kujua nini kinafanyika Jakaya Kikwete. Wafike, tutakuwa na vyumba vyetu vitatu pale vya kujua nini kinafanyika katika Jakaya Kikwete, lakini nini tutakawafanyia kuwalinda wasipate magonjwa ya moyo, na wale waliopata magonjwa ya moyo basi tutahakikisha wanatibiwa. Naam, umepata kumsikia mkurugenzi mtendaji wa JKCI Daktari Peter Kisenge. Mimi ni Fred Monjala. Nitaendelea kukujuza kuhusiana na nini kinachoendelea kuelekea kikao kazi hicho cha mwaka huu wa 2024, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Fred Monjala.